before uongeze contract kwa Mwarabu ati uende nyumbani urudi kwa the same house, watch this before niwaambie chenye unafaa kufanya. Ati o Mwarabu atakui nimepaka ishado jitomo. Ati o Mwarabu atakutumia pesa urudi kwake, sijui o Mwarabu hakuna shida. Kuna ama agenti wenye hata hawajui safari ya Saudi Arabia yaanza vipi ama yaendwa vipi. Lakini kila kitu huku nyumbani hao wanajua safari zote zinaenda aje. Kuna watu huku nyumbani ndo wanasukuma watoto wao kwa shida. Sasa somebody is here, hajui hata Saudia, anasikiaga tu Saudia, Saudia, she's busy telling you. Saudia unaweza rudi bila agency. Wewe siku safari ya kwanza ndo unaenda na agency, safari ya pili haihitaji kwenda na agency. Nonsense. 70% ya watu wenye wanateseka warabuni ni wale wameenda warabuni mara ya pili bila agent. Now, Mwarabu akikuzoea. Ile day when I was coming back, I had a lady Mkamba, alikuwa ameenda kama round 4. Lakini yale mambo alipitia, alisema alijikatia na alivotoka kwa ile nyumba hata huyo Mwarabu ajui alitoka vipi. Alikimbia kama mwizi kurudi nyumbani, Kenya. Now, 70% ya watu wenye wanarudi in the same house, they are suffering. Na wengi wao, they end up kutoroka. Sababu, hakuna kitu kibaya kama Mwarabu kukuzoea. Mwarabu akisha kuzoea, you are going to have it rough. Hakuna kitu cha kusema iti safari ya pili, ati you don't need an agent ya faa urudi. Mimi mwenyewe personal Mwarabu wangu, alinikatia tikiti ya kwenda na kurudi. Lakini hapa pa kurudi, akaniambia usikuje bila usikuje na agent, kuja peke yako. Nikasema hakuna shida. Nao, nimekuja nkamaza vacation yangu, then nikamuliza, vipi kumpata mfanyikazi. Akasema tunakungojea, nikamwambia nitumie tikiti ya kutoka nyumbani mpaka airport. Then akanijibu akanambia, tell your family to give you. Sasa wewe kama shagala una akili, wewe kama Mkenya hauna akili ukasoma rada kabisa kama huyu ni nyangau inaenda kukutesa. Mtu amekwambia kama vile, alafu wewe ukimbia mama nipe 1000, mama nipe 2000 na narudi zangu safari. Alafu watu wenye wana manage kurudi nyumba hiyo hiyo ni wale wanalea kama watu wazima, tuseme wanalea wale wazee, wale watu wazima wale. Anaangalia labda wazazi wake watu wazima. Lakini hizi ngurumbembe zenye tumeishi nao na shida. Kukulipa ni shida, kwanza angalia vile uliishi na Mwarabu. Kukulipa ni shida, kukula ni shida. Umevumilia miaka 2 mpaka umemalizana naye, umefaulu, umerudi kwenu salama, alafu the same person anakuambia urudi kwa nyumba yake. Alafu uko kurudi anakuongelesha mapi. Na wewe unajibebe unarudi. Kwa nini usiteseke? Kwa nini usiteseke safari yako ya pili mpaka ujute? Mwarabu si mtu wa kurudi kwa nyumba yake mara pili. Unless unalea mzee. First thing, either unalea mzee, wazee wa wazazi wake. Lakini hati hivi wanawake hivi venye vina watoto na midomo. Amekutesa, kukula ni shida, kukulipa ni shida. Imefika wakati wako home ndo anajifanya mzuri hati ndo akubombeleze ya kuwaku nini urudi kwa nyumba yake. Na wewe unakubaliana na yeye unarudi. You will suffer. It's either mambo mawili. Utoroke, uende barabarani. Ama, uteseke kwa ile nyumba mbuka. Wengi wanajuta kwenda safari za pili bila agent. Sasa nyinyi endeleeni kusikiza watu huku nyumbani. Ah, kuna shida safari ya pili warudi bila agent. You will suffer my friend. You will suffer mercilessly. Now that umesikia ushuhuda kwa mwenye aliweza kuenda nyumbani na akaelewana na boss wake ati anarudi kwa nyumba yake. This is what is happening to most of us. Wenye tunajipeanga kihelehele kurudi kwa Mwarabu mkiongea na yeye behind the scene, ulienda kwa hiyo nyumba yake through agent. Lakini ukishamaliza contract anakuambia ongeza contract. Na amekuwa akakuwa mzuri sana kwako. Lakini by the time utarudi kwa hiyo nyumba yake, hautakuwa na mkataba yeyote. Hakuna mahali umesign ati umeongeza contract. Hakuna mahali umeandikiana na yeye. So, wakati umerudi kwa hiyo nyumba yake, anaweza kukufanyia kitu chochote. Anaweza hata kosa kukulipa. Utaenda kumshtaki wapi? Ataweza kukufanyia kitu yeyote. Ataweza hata kukuua.
Ulisign wapi ati huko kwake? Yes, kwa hakukupea exit visa. Yes, unajulikana uko kwake. But anaweza sema hata ulitoroka. Ati hauko kwake. Anaweza sema ulitoroka. Akuwe ama akufanyie kitu yeyote na hakuna kitu unaweza mfanyia. Utatresiwa wapi? Utatresiwa wapi? So guys, wakati unataka kuongeza contract, washanga kuenda contrary to what is necessary. Kuwa ukimuambia, nirudisha kwa ofisi, unataka niongeze contract ingine, washa turudi kwa ofisi to sign contract ingine. Yes, usign upia. Dio, in case of anything, ukipatwa na shida, unamuambia nirudishe kwa ofisi. In case of anything it happen kwako, unajulikana uko kwa ile nyumba na ofisi inajua uko kwa ile nyumba. Wacha niwaambie siri moja ya yenye inafanyanga hao watu wakose watake wewe usirudi kwa ofisi ama usiinfof ofisi ati uko kwa hiyo nyumba, unarudi kwa hiyo nyumba. Kitu moja ni wanaogopa waende kwa ofisi waambiwe walipe pesa ingine. Wacha niwaambie, wakati unarudi kwa hiyo nyumba unafaa kuongezwa salary. Haufai kurudi na ile salary yenye ulienda nayo ya kwanza. Huwezi kuwa umefanya kazi miaka mbili na ukose kuongezewa salary. Ni lazima akuongezee salary. Kitu ya tatu, ni lazima asimamie gharama yako yote yenye unafaa kukuja nayo. Yes, asimamie. Sababu gani? Umemuokolea pesa mingi sana. Usiporudi kwa hiyo nyumba, atanunua kadama mwingine, atanunua mfanyikazi mwingine wa kuenda kwa hiyo nyumba yake. Na wakati umerudi kwa the same house, umemuokolea pesa mingi sana, lakini hawananga asanti. Hawananga asanti. So guys, take care. Ikiwa unataka wema ukiwa kwa hizi nchi za Waarabu, washanga kufanya vitu kulingana na kisho yako. Washanga kupiga kifua. Washanga kuona ati kama hao watu ni wazuri. Oh, wadosi wangu ni wazuri sana. Lakini wakitaka kugeuka, wanakuanga chameleon. Thank me later ikiwa utakuwa ukithink twice before you add your contract and go back before hata bila kuambia mtu yeyote ama kuijulisha agent wako. Keep in mind, agent, ukiwa ada agent, hawa watu ni lazima atakuogopa. Na hawa watu huwa wanaogopa, yani wanakuanga na ile kauoga. Yes, wanakuanga na ile kauoga. Thank me later, guys.